Ndugu mtazamaji, baraza la wataalamu wa Iran linalojulikana kama Assemblies of Experts limeripotiwa kumtaja Mojtaba Khamenei kuwa mrithi wa wadhifa wa kiongozi mkuu wa Iran baada ya kifo cha baba yake Ali Khamenei, hatua inayotafsiriwa na wachambuzi kama ishara kwamba makundi ya wahafidhina bado yana ushawishi mkubwa ndani ya mfumo wa utawala wa Tehran. Mojtaba Khamenei, ambaye kwa miaka mingi amekuwa akitajwa kwa siri katika siasa za Iran, ni miongoni mwa watu waliokuwa wakitajwa mapema kama warithi wanaowezekana wa nafasi hiyo hata kabla ya baba yake kuuawa katika shambulio la anga lililoripotiwa kulenga ofisi za kiongozi huyo mkuu wa Iran. Kwa muda mrefu, wanadiplomasia wa Marekani wamekuwa wakimtaja Mojtaba kama nguvu iliyo nyuma ya pazia, wakimaanisha ushawishi wake mkubwa katika maamuzi ya ndani ya mfumo wa uongozi wa Iran, licha ya kutokuwa hadharani mara kwa mara. Ripoti zinaeleza kuwa Mojtaba Khamenei hajaonekana hadharani tangu mwishoni mwa Februari kufuatia shambulio la anga lililosababisha kifo cha baba yake mwenye umri wa miaka 86 pamoja na mke wake. Inaaminika kuwa huenda yuko mafichoni wakati huu, huku mashambulizi ya anga yakiripotiwa kuendelea katika baadhi ya maeneo ya Iran. Katika mfumo wa utawala wa Iran, kiongozi mkuu wa nchi anashikilia mamlaka makubwa sana, mbali na kuwa na kauli ya mwisho katika masuala ya kisiasa na ya kidini. Pia ndiye kamanda mkuu wa jeshi la nchi hiyo pamoja na vikosi vya Islamic Revolutionary Guard Corps, yani IRGC, yani ni kikosi cha wanamapinduzi wa Kiislamu wa Iran, chombo chenye ushawishi mkubwa wa kijeshi na kiusalama nchini humo. Iwapo atachukua rasmi wadhifa huo, Mojtaba Khamenei atakuwa na usimamizi wa moja kwa moja wa uwezo wa kijeshi wa Iran pamoja na mpango wake wa nyuklia ambao kwa muda mrefu umekuwa chanzo cha mvutano kati ya Iran na Marekani pamoja na washirika wake. Mojtaba Khamenei alizaliwa mnamo mwaka 1969 katika mji wa Mashhad. Mojtaba alikulia katika kipindi cha misukosuko ya kisiasa iliyosababisha Iranian Revolution, yani mapinduzi ya Iran ya mnamo mwaka 1979 yaliyoondoa utawala wa mfalme wa wakati huo Mohammad Reza Pahlavi na kuanzisha Jamhuri ya Kiislamu ya Iran chini ya Ruhollah Khomeini. Baada ya mapinduzi hayo, familia ya Khamenei ilihamia jijini Tehran, ambapo ushawishi wao wa kisiasa uliendelea kukua kadri baba yake alivyoimarisha nafasi yake katika uongozi wa taifa. Katika ujana wake, Mojtaba alishiriki katika vita vya Iran na Iraq vilivyodumu kwa miaka 8 akiwa sehemu ya kikosi cha wanamgambo wa Islamic Revolutionary Guard Corps. Baadhi ya waliokuwa naye katika kikosi hicho baadaye walipanda ngazi hadi kushika nafasi muhimu katika idara za ujasusi na usalama wa taifa hilo la Mashariki ya Kati, yani Iran. Baada ya baba yake kuwa kiongozi mkuu mnamo mwaka 1989, Mojtaba alianza kujenga ushawishi wake ndani ya ofisi ya kiongozi mkuu inayojulikana kama Beit, kituo cha nguvu cha kisiasa kinachoratibu masuala mengi ya utawala wa Iran. Kwa mujibu wa wachambuzi, jukumu lake ndani ya ofisi hiyo lilikuwa la karibu sana na kiongozi mkuu, akifanya kazi kama mshauri, mlinzi wa kisiasa na wakati mwingine mpatanishi wa makundi mbalimbali ya nguvu ndani ya serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hata hivyo, nafasi yake imekuwa ikikosolewa vikali na baadhi ya wapinzani na wanaharakati wa haki za binadamu ambao wanahoji ukosefu wa uwazi katika mamlaka yake pamoja na tuhuma za kunufaika na ushawishi wa familia yake katika uchumi na siasa za Iran. Mojtaba pia amekosolewa kwa kile kinachoelezwa kuwa upungufu wa sifa zake za kidini zinazohitaji kushika wadhifa wa kiongozi mkuu. Kwa sasa anashikilia cheo cha Hojatollah Islam, ambacho ni daraja la kati katika ngazi ya wanazuoni wa Kiislamu wa madhehebu ya Kishia katika Ghuba ya Uajemi. Kwa mujibu wa katiba ya Iran, kiongozi mkuu anapaswa kuwa na hadhi ya juu zaidi ya kidini inayojulikana kama marja, pamoja na uzoefu wa muda mrefu katika kufundisha elimu ya dini ya Kiislamu katika nchi ya Iran. Licha ya mjadala huo, baadhi ya nyaraka za kidiplomasia za Marekani zilizowahi kuchapishwa na WikiLeaks zimemweleza Mojtaba kama mlinda mlango mkuu wa baba yake, zikionyesha kuwa alikuwa na ushawishi mkubwa katika kufikia kiongozi mkuu na katika kupanga mikakati ya kisiasa ndani ya serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Mwaka 2019, wakati wa utawala wa rais wa Marekani Donald Trump, Marekani ilimweka Mojtaba Khamenei kwenye orodha ya vikwazo, ikimtuhumu kusaidia kuendeleza sera za kikanda ambazo Washington inadai kuwa zinachochea migogoro katika ukanda mzima wa Mashariki ya Kati.
Ripoti nyingine za uchunguzi pia zimemweleza kuwa Mokhtaba anadaiwa kujenga mtandao mpana wa uwekezaji kupitia kampuni zisizo wazi katika miji kama London nchini Uingereza, Frankfurt nchini Ujerumani pamoja na Dubai katika Umoja wa Falme za Kiarabu, madai ambayo hayajathibitishwa rasmi na mamlaka za Iran. Kuteuliwa kwake kumefungua mjadala mpana kuhusu mustakabali wa uongozi wa Iran, hasa kutokana na ukweli kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ilianzishwa kwa kupinga mifumo ya urithi ya kifalme iliyokuwepo wakati wa utawala wa familia ya Pahlavi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amemtumia ujumbe wa pongezi Mojtaba Khomeini kufuatia kuteuliwa kwake kuwa kiongozi mkuu mpya wa Iran, akisisitiza kuwa Urusi itaendelea kuiunga mkono Tehran katika kipindi hiki cha mvutano wa kikanda. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti rasmi ya Kremlin, Putin amesema kuwa, naomba upokee pongezi zangu za dhati kwa kuteuliwa kuwa kiongozi mkuu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Katika ujumbe huo, kiongozi huyo wa Urusi alisisitiza kuwa Moscow itaendelea kudumisha ushirikiano wa karibu na Tehran, akieleza kuwa Urusi inaendelea kuthibitisha uungaji mkono wake kwa Iran na mshikamano wake kwa kile alichokiita marafiki wa Iran. Putin pia aliahidi kuwa Urusi itaendelea kuwa mshirika mkuu anayetegemewa zaidi na Iran, hasa katika kipindi ambacho taifa hilo linakabiliwa na mashambulizi na shinikizo la kimataifa kutoka nchi za Magharibi, yaani Marekani na washirika wake. Katika sehemu nyingine ya ujumbe wake, Rais wa Urusi Vladimir Putin alieleza kuwa majukumu ya uongozi yanayomkabili Mojtaba Khomeini yanahitaji ujasiri na kujitolea, akiongeza kuwa ana imani kuwa ataendeleza urithi wa baba yake Ali Khamenei na kuwaunganisha wananchi wa Iran katika kukabiliana na changamoto zinazolikabili taifa hilo katika Ghuba ya Uajemi. Tamko hilo linatafsiriwa na wachambuzi kama ishara ya kuendelea kuimarika kwa ushirikiano wa kisiasa na wa kijeshi kati ya Moscow na Tehran, hasa katika kipindi cha mvutano unaoendelea kati ya Iran na mataifa ya Magharibi pamoja na Israel. Rais wa Marekani Donald Trump ameripotiwa kusema kuwa hajafurahishwa na uamuzi wa Iran kumteua Mojtaba Khomeini kuwa kiongozi mkuu mpya wa taifa hilo katika Ghuba ya Uajemi. Kauli hiyo imeripotiwa kupitia kipindi cha televisheni cha Fox and Friends kinachorushwa moja kwa moja na Fox News, ambapo mtangazaji wa Fox News Brian Kilmeade alisema alizungumza na Trump muda mfupi baada ya tangazo la uteuzi huo. Kwa mujibu wa Kilmeade, rais huyo wa Marekani alijibu kwa ufupi kuwa hajafurahishwa na uteuzi huo. Hata hivyo, hakutoa maelezo zaidi kuhusu mazungumzo hayo, na hadi sasa Trump bado hajatoa tamko rasmi hadharani kuhusu uteuzi huo. Wakati mjadala huo ukiendelea, ripoti zinaeleza kuwa Iran imeanzisha wimbi jipya la mashambulizi ya kijeshi katika eneo la Mashariki ya Kati, yakilenga Israel pamoja na baadhi ya mataifa ya Kiarabu katika eneo la Ghuba nzima ya Mashariki ya Kati. Katika tukio lililoripotiwa kuwa kubwa zaidi tangu kuanza kwa vita hivyo, mamlaka za Bahrain zimeeleza kuwa shambulizi la ndege zisizokuwa na rubani lilisababisha majeruhi 32, wakiwemo watoto 4, mdogo kuliko wao akiwa na umri wa miezi miwili tu. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Bahrain, shambulizi hilo limeongeza idadi ya vifo vilivyoripotiwa katika eneo hilo la Ghuba tangu kuanza kwa mapigano kufikia takribani watu 10. Wengi waliopoteza maisha wanataja kuwa wafanyakazi wa usalama au wafanyakazi wa kigeni. Ripoti pia zinaeleza kuwa mashambulizi mapya yaliripotiwa usiku kucha katika nchi kadhaa za Ghuba zikiwemo Qatar, Kuwait, United Arab Emirates yani Umoja wa Falme za Kiarabu pamoja na Saudi Arabia. Hali hiyo imeongeza wasiwasi kuhusu kuenea kwa mzozo huo kutoka eneo zima la Mashariki ya Kati, huku wachambuzi wakionya kuwa hatua za kisiasa na za kijeshi katika kipindi hichi zinaweza kuathiri kwa kiasi kikubwa usalama wa kikanda na uhusiano wa kimataifa kwa ujumla. Kupanda kwa ushawishi wa Mojtaba Khomeini katika uongozi wa Iran kunatazamwa na wachambuzi kama hatua inayoweza kuathiri kwa kiasi kikubwa mwelekeo wa kisiasa na wa kiusalama wa taifa hilo katika kipindi kijacho. Uongozi wa juu wa Iran unaoongozwa na taasisi kama The Assembly of Experts na vikosi vya usalama vya Islamic Revolutionary Guard Corps unatarajiwa kuendelea kuwa na nafasi muhimu katika maamuzi ya kimkakati ya nchi hiyo ya Ghuba ya Uajemi. Iwapo ataimarisha nafasi yake kama
kama mrithi wa baba yake Ali Khamenei. Wachambuzi wanaamini kuwa Iran inaweza kuendelea na msimamo mkali katika masuala ya sera za kikanda, hususan katika mvutano wake na mataifa kama United States, yaani Marekani, pamoja na Israel. Hata hivyo, wengine wanaona kuwa mustakabali wa uongozi wa Iran utaendelea kutegemea pia hali ya ndani ya nchi, ikiwa ni pamoja na shinikizo la kiuchumi, maandamano ya wananchi na mabadiliko ndani ya tabaka la viongozi wa kidini. Katika mazingira hayo, kuteuliwa kwa Mojtaba Khamenei kunaendelea kuzua mjadala mpana, si tu ndani ya Iran bali pia katika siasa za kimataifa, huku mataifa mengi yakifuatilia kwa karibu iwapo mabadiliko haya ya uongozi ndani ya Iran yataashiria kuimarika kwa mfumo uliopo au kufungua ukurasa mpya katika siasa za Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Katika kila mjadala wa kisiasa, kila kanda na simulizi yake. Sauti ya Chifu inaleta simulizi hizo mezani kwa uwazi, uhalisia na heshima ya kweli. Tunahoji, tunachambua, tunafichua. Hii ni Sauti ya Chifu. Hii ndiyo sauti ya wananchi. Ndugu mtazamaji wa Sauti ya Chifu, tunaendelea kukukumbusha kufuatilia taarifa mbalimbali tunazokuletea kutoka pande mbalimbali za dunia, huku ukitoa maoni yako katika ukurasa wetu wa comment section.